Ni Genge Online Radio, burudani la mumbao. Nite mnyamwezi Ramadhan Athala, kwa mara nyingine nimekuja kusanua mshikaji pale mtaani kwa vile vitu ambavyo uvifahamu. And this time nataka tubonge kuhusu Masauti the Kenyan Boy kutoka 001. Umshikaji bwana amegonga vyombo vya habari baada ya kuonyesha mjengo fulani hivi ambao anadai kwamba ni mjengo ambao amemjengea mama yake mzazi. Katika mziki sote tunafahamu kwamba unapofanya mziki lazima kuna vitu vichache ambavyo utakuwa unavipata, na unapopata mkwanja basi kuna vile ambavyo unastahili kuinvest katika mkwanja wako. Lakini mshikaji ameamua kuitafuta radhi ya mama na kumjengea mjengo wa maana sana. Ili anaweza sema ilikuwa ni ndoto ya mzazi wake kumiliki mjengo wao, kwa sababu kupitia interview ya Msinango FM amefunguka na kusema kwamba ameishi maisha ya kupanga kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sababu Mungu amepiga tochi mwangaza, mkwanja umefika, basi acha niufanyie kazi kuhakikisha kwamba namjengea mama kile kitu ambacho ametamani muda mrefu katika maisha yake. Na si nyumba tu peke yake, pia mshikaji ameweza kumfungulia mamake biashara ya M-Pesa ili aone vipi mwisho wa siku na anaweza kuchanga kile chake kichache ili maisha yaweze kusonga. Kwa hakika hili ni fundisho kwa msanii yoyote, kijana yoyote. Unapopata kile unachostahili kupata, basi hakikisha unaijenga furaha ya wazazi wako. Kama kulikuwa na mahali ambapo walikuwa na ndoto na bado hawajaitimiza, basi kuwa katika mstari ya kuitimiza. Mwisho wa siku tunasema ni maisha.